Hujambo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, umewadia wakati wa kukufahamisha taarifa za upeo wa TV47 siku ya leo Alhamis, ili uweze kujua ni kipi kimejiri na ni kipi ambacho kinatarajiwa kujiri katika siku zijazo. Hivi sasa tupate vidokezo yajayo katika upeo wa TV47. Wahusika wakuu wa mradi tata wa sarafu fiche za kidijitali Worldcoin wahojiwa na polisi. Wabunge wakitaka kufahamu ni nani aliyeidhinisha mpango huo nchini. Polisi wanamzuilia mama mmoja aliyejaribu kumuuza mwanawe mwenye umri wa mwaka mmoja katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu. Sasa hivi tuko na deputy na headmaster peke yake, hatuna walimu. Na tutakueleza kuhusu changamoto za elimu kaunti ya Wajir. Uhaba wa walimu ukishuhudiwa katika baadhi ya shule eneo hilo. Na mtazamaji, kwa takriban dakika 25 karibu ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simalawi. Moja kwa moja ni kwamba mwanamke mwenye umri wa makamo anayedaiwa kujaribu kumuuza mwanawe wa mwezi mmoja kwa takriban shilingi 20,000 Alhamis ameshtakiwa kwa kuendeleza hulka ya ulanguzi wa watoto kinyume na kifungu cha 4 cha sheria ya usafirishaji haramu wa binadamu ya mwaka 2010 katika mahakama ya Thika. Mwanahabari wetu Grace Kuria Kanja anatufungulia taarifa zetu. Phoebe Machesa Barasa, Francis Burimo Osiolo na Catherine Akinyi Okulo. Sasa Phoebe anatuhumiwa kwa kujaribu kumuuza mwanawe wa mwezi mmoja kwa shilingi 20,000 pekee kwa wawili hawa, lakini ametetea hatua yake akisema kuwa changamoto alizopitia wakati wa ujauzito wake zilimshinikiza kumpa mtoto huyo kwa mtu ambaye aliamini atamlea vyema. So unawapea watoto, unapea nani mtoto? Nilikuwa napea Francis. Afanye nini na yeye? Amlee. Ana uhusiano yote? Hapana. Kwa hiyo si kweli ulikuwa unauza? Sikuwa nauza. Lakini mumewe Sadik Wasike ana simulizi tofauti, akikumbuka matatizo yalipoanza. Hakuwa anataka kunyonyesha mtoto. Ndio venye nilikuwa ninamkomalisha, kwa nini hutaki kunyonyesha mtoto, uko na mpango gani? Baada ya hapo, siku hiyo hiyo mtoto huyo anadaiwa kutoweka. Ikafika jioni, bibi anakuja ati mtoto ni amekufa. Sasa baada ya upekuzi wa kina katika hospitali ya rufaa ya Thika na hospitali ya Pumwani ambako Phoebe anasemekana kudai mtoto alikuwa, msako huo uliambulia patupu kwa sababu mtoto huyo alikuwa mahali salama. Sadik anadai kuwa mkewe Phoebe tayari amepokea shilingi 9,000 kama malipo ya awali na alipangiwa kupokea kiasi kilichobaki shilingi 11,000 baadaye. Watatu hawa ambao walikamatwa mnamo Agosti 2 karibu na eneo la Allsops wamekanusha mashtaka dhidi yao. Mtahojiwa na ofisa wa probation, alafu report itaandikwa, alafu koti itapeana bond. So mtapewa bond zenu tarehe 17 mwezi wa 8.
watasalia rumande katika gereza kuu la Thika. Grace Kuriakanja, TV47. Kwingineko, waziri wa kilimo Mithika Linturi ameweka wazi changamoto wanazopitia wakulima wa miwa, hali ambayo imepelekea viwanda vya sukari kupata hasara kubwa kutokana na upungufu wa miwa nchini. Akizungumza katika eneo la Pwani wakati alipofika mbele ya Seneti, Linturi amefichua kuwa serikali imeongeza kipindi cha uagizaji wa sukari kwa miezi 4 zaidi ili kudhibiti bei yake. Hayo yakijiri, kaunti ya Kakamega inajiandaa kuwapokea wadau wa sekta ya sukari katika kongamano litakalofanyika tarehe 8 mwezi ujao kwa dhamira ya kujadili suluhu la kudumu katika sekta ya sukari. Paul Munio na taarifa hiyo. Akithibitisha uhaba wa miwa nchini, Rais William Ruto alisikitikia kuathirika kwa viwanda vya sukari katika maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo vingi vimesalia kufungwa, huku wafanyikazi zaidi ya 4,000 wakiwachwa bila kazi. In the next 1 or 2 weeks, at least by mid of this month, we will see a different situation pertaining, because that's the time we expect stocks of sugar to come into the country. Bei ya sukari imeendelea kupanda kila kuchao, hali ambayo imewalazimu Wakenya kugharamika zaidi wakati wa kununua bidhaa hiyo ya kimsingi. Kutokana na hali hii, Kenya italazimika kuendelea kuagiza sukari kutoka nchi za kigeni kwa angalau miezi 4 zaidi ili kutimiza mahitaji ya Wakenya. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa kilimo Mithika Linturi aliyefika mbele ya kikao cha Seneti alipoelezea hali ya wizara yake. Na kama hatua ya kukabiliana na changamoto katika sekta ya viwanda vya sukari nchini, wadau kutoka kaunti 14 zinazolima miwa watakongamana katika kaunti ya Kakamega ambapo watajadili na kutoa mapendekezo ya suluhu za kudumu katika sekta ya sukari. We want to have an honest conversation with all the key stakeholders so that we come up with a serious blueprint which will inform our policy directions from the national government so that we get a sustainable solution to the sugar industry. Akizungumza aliposhuhudia shughuli ya kutia saini wa mikataba ya utendaji kazi wa wajumbe wa serikali ya kaunti ya Kakamega, Gavana Fernandes Barasa amesisitiza umuhimu wa kuboresha hali katika sekta ya sukari na kuwa kongamano hilo limewadia katika wakati mwafaka. Paul Munio, runinga TV47. Kwingineko, familia za baadhi ya Wakenya waliokamatwa wakati wa maandamano ya Azimio zinalilia haki. Familia hizo zinasema kuwa jamaa zao waliokamatwa katika barabara ya Ngong wanazuiliwa kinyume na sheria. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati, kama anavyoarifu Sheila Chelangat. Evans Omondi alikuwa miongoni mwa waliokamatwa katika barabara ya Ngong tarehe 2 mwezi wa Mei. Kuna afisa alitokea na afisa akanipeana kwa wenzake, yeye mwenyewe akunipiga, akanipeana kwa wenzake. 3 Mei mwaka huu alifikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka, na anasema dhamana aliyopewa ilikuwa ya juu sana. Nilikuwa dhani at least inaweza kuwa payable ya ngiri hata 10 hivi nione kama naweza jisaidia. Mimi nikajipata tu nimeambiwa 1,100 na at first mimi sijaiona pesa kama hiyo. Familia za walio rumande zina wasiwasi kuhusu hali ya afya ya jamaa zao na magumu wanayopitia kwenye seli. Wenye wameshikwa, wenye wako jela, hao ndio wanapata chakula, lakini hao wenye wako rumande ni ngumu kupata chakula. Zetu wengine wampatikana na magonjwa zenye hawakuwa wameshikwa nazo. Evans ni miongoni mwa watu 11 ambao wameachiliwa. Kulingana na shirika la Haki Afrika, zaidi ya watu 200 waliokamatwa bado wanazuiliwa. Mashirika mengi yanayotetea haki za kibinadamu yamejitokeza kutetea haki zao, huku yakilaani polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji. Sheila Chelangat, runinga ya TV47, Nairobi.
Wakulima katika kaunti ya Bungoma sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati itakayoongeza vituo vya kutoa pembejeo na mbolea kwa wakulima ili kupunguza gharama ya nauli. Wakulima hao wanasema wanalazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta mbolea na pembejeo, hatua wanayosema inatatiza shughuli za kila siku. Wanji Sostin amezungumza na wakulima hao na kama anavyoarifu, wakulima eneo hilo wameitaka serikali kuingilia kati ili kuwaokoa kutokana na madalali wanaowanyanyasa. Siku moja baada ya serikali kupunguza bei kutoka shilingi 3,500 hadi 2,500, wakulima katika kaunti ya Bungoma kwa sasa wanataka serikali kuweka mikakati ya kufungua vituo zaidi vya usambazaji wa mbolea hiyo kuwekwa karibu nao. Kituo cha uhifadhi wa nafaka Bungoma kinahudumia wakulima hata kutoka kaunti jirani ya Busia. Leo Otieno ni mkazi wa eneo bunge la Butula. Watu wa Busia tuna mahali pamoja tu Malaba, na Malaba mimi natoka Butula, na Butula kwenda Malaba ni mbali, ni tena hiyo mbali hakuna barabara mzuri, kwa sababu kutoka mpaka Butula tunatumia karibu 500. Mbali kidogo kutoka Bumula mpaka hapa tunatumia shilingi 250 usafiri. Alafu tunaposafiri tunatafuta mbolea ya second season. Meneja wa NCPB tawi la Bungoma Samuel Wathara amesema kuwa atahakikisha wakulima wanapata huduma pasipo na mapendeleo hata kwa kiwango cha chini. Hii mbolea imekuja kwa ajili yao kuwanufaisha, na sisi kama staff tuko tayari kuwaserve. Hatuchukui chochote. We don't sell our service. Nao viongozi wa wakulima wakiongozwa na Adrian Muhebi wakitaka serikali ya Rais William Ruto kwa ushirikiano na serikali za kaunti kununua mahindi kutoka kwa wakulima na kuwaokoa kutoka kwa madalali wanao wanyanyasa. Our farmers are harvesting this maize. Sadly, middlemen have descended on these farmers, offering very low prices for this bamba crop. So our request is that this NCPB stores be opened so that the board can purchase this maize at a price that can benefit the farmer. But as the president has said, this thing is coming to help them get optimal return. We in Bungoma harvest our maize much earlier than Rift Valley and Trans Nzoia, and we are asking that the government should implement the system that has been put by the president as of now. Wamesema kuwa wakulima wamekuwa wakikadiria hasara kubwa, wakitoa wito kwa sekta husika kuweka sheria mwafaka zitakazoinua maisha ya mkulima wa chini. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma. Tuangazie taarifa nyingine, huku asasi za usalama zikijizatiti kukabili magaidi haswa kundi la Al-Shabaab katika eneo la kaskazini. Sekta ya elimu kaunti ya Wajir inapitia changamoto sihaba, uhaba wa walimu ukishuhudiwa katika shule ya msingi ya Konton iliyoko katika eneo bunge la Wajir Mashariki. Mwanahabari wetu Hashim Jimal amezuru shule hiyo na kama anavyoarifu, walimu wanaofunza shuleni humo ni wa kujitolea, huku wakifanya kazi katika mazingira mabovu baada ya walimu walioajiriwa na serikali kuacha kazi. Ni mwendo wa adhuhuri katika shule hii ya Konton, eneo la Wajir Mashariki, kaunti ya Wajir. Baadhi ya wanafunzi wanaelekea nyumbani huku wengine wakiendelea na masomo yao kama kawaida. Good morning, class. How are you doing? We are fine. Shule hii ilifunguliwa mnamo mwaka wa 2006 ambapo wanafunzi 200 walisajiliwa, lakini ni wanafunzi wachache tu waliosalia shuleni kwani hakuna walimu hapa na wanafunzi wengine hutumwa katika shule za maeneo mengine, kisa na maana idadi ya madarasa. Children are transferred to other schools without any cause, whether security or any other issues related. The biggest challenges is the side of administration. We don't have administration blocks. Also poor administration in terms of the principal of the school. Suala la ukosefu wa walimu katika shule za msingi za umma, hususan katika maeneo kame nchini, ni geni, jambo ambalo limeathiri pakubwa masomo katika maeneo hayo. This school has been existing more than 20 years.
But it is disheartening. It is disheartening to hear that no KCPE has been done in Konton Primary School for the last 20 years. Parents were making their own efforts to make sure the little resources they have to make sure that the students are educated. Walimu walioko ni wachache na hawawezi kutoa mafunzo ipasavyo, haswa ikizingatiwa kuwa walimu 3 kati ya walimu hao ni wale wa kujitolea. Sasa hivi tuko na deputy na headmaster peke yake, hatuna walimu. Tunasaidiwa na Parent Teachers Association ambayo tunaitanga PTA. Ni watoto baini yetu. Watoto walikuwa wamemaliza shule ya Korofarar. Watoto walikuwa wamesomea hapa kutoka Orofa Konton. Ndio wakakuja hapa. Those were local PTS na wanatusaidia ambao ni 3. Swali ambalo litasalia akilini mwa wengi ni wapo wanafunzi hawa wa shule ya Konton kutahiniwa sawa na wale wa maeneo mengine, ikizingatiwa changamoto wanazokumbana nazo. Licha ya kuwa fedha nyingi za hazina ya NG-CDF katika eneo bunge hili zimetengewa sekta ya elimu, inasikitisha kwamba baadhi ya miundombinu katika shule ya Konton ni duni. Wazazi katika shule hiyo pia wanalalamika kuhusu mwalimu mkuu katika shule hiyo, wakidai kuwa hapatikani shuleni. Sasa wanataka tume ya TSC kumchukulia hatua kali. The headmaster is always not available. If I say that, I'm correct. I'm not adding any salt. The headmaster is always on and off. Chronic absenteeism. Kwa sasa hali ya usalama eneo la Konton ni tulivu tangu mwaka wa 2020, ukiwa wakati wa mwisho kutokea kwa shambulizi. Wazazi hapa wanaiomba serikali kuwapa walimu zaidi ili kuboresha elimu eneo hilo. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Konton katika eneo bunge la Wajir Mashariki, langu jina ni Hashim Jimal. Na mtazamaji, hizo ndizo taarifa za kipekee ambazo unazipata hapa ndani ya TV47. Kwingineko, bei ya gesi ya kupikia imeshuka kwa shilingi 500. Mtungi wa gesi wa kilo 13 uliokuwa ukiuzwa kwa shilingi 3,000 sasa unauzwa kwa shilingi 2,500. Hii ni baada ya serikali kuanza kutekeleza sheria ya fedha ya mwaka 2023 na kodi ama ukipenda matozo ya bidhaa VAT ambayo yamepunguzwa kutoka 16% hadi 8%. Wakenya wameelezea kufurahishwa kwao na hatua hiyo, huku wakiitaka serikali kupunguza bei ya bidhaa zingine muhimu. Daniel Kehoro na taarifa hiyo. Tarehe 2 mwezi Machi mwaka huu, Rais William Ruto aliwaahidi wa Kenya kuondoa ushuru wa gesi ya kupikia ili kuwawezesha wananchi kupata gesi ya bei nafuu. Kauli hiyo sasa ikionekana kuzaa matunda. Timothy Manyara ni mkazi wa Narok. Na tumefurahia kwa hii serikali kwa sababu imeteremshia gas. Last year ilikuwa almost 2K, sasa hivi tunalifeel hata na 1,000. So hiyo serikali imetusaidia sana kwa pande ya gas. Kwa upande wa wauzaji, mitungi ya gesi ya kilo 13 na kilo 6 ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 3,000 na shilingi 1,500. Kwa sasa wanauza shilingi 2,500 na shilingi 1,000 mtawalia. Wakati waliteremsha gas, wa customers walirudi kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kununua gas. Hii mtungi pia imeteremka kwa sababu ilikuwa kitambo hukuwa una afford kununua mtungi. Na saa hii watu wote wanaweza afford kununua. Je, bei ya gesi kupungua ni suluhu kwa matatizo ya Wakenya? Lakini sasa shida imeteremshwa, unga iko juu. Hii gasi hata kama imeteremshwa, nitapika nini? Ndio na hii gasi nitaitumia na nini? Si unga iteremshwe ndio niweze kupika na hii niweze kutumia hii gasi. Sasa mimi nilikuwa na expect gasi ifike kitu 900 ama 800, lakini sasa unaenda nakwambia 1150. Sasa hata ukiuliza mtu kuna offer ama labda kama ya 50 bob juu, mtu akanakwambia hapana. Hawezi kupatia watu hadithi hapa. Ati pesa mfukoni, pesa nini, gasi ziteremka. Pesa mfukoni saa ngapi? Maisha ngumu. Kwa sasa Wakenya watasubiri serikali iweke mikakati itakayopelekea gharama ya maisha kushuka. Hii ni baada ya Rais Ruto kutangaza hapo jana kuwa kuwekeza kwa kilimo ndiyo suluhu pekee kwa gharama ya juu ya maisha. Daniel Kihoro, runinga ya TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi na vile vile nitakuwa nasoma jumbe zako kadri tunavyoendelea kukupa taarifa hizi, lakini kwa sasa tupunge unyonyo muhimu. Endelea kuungana nasi. The thing about coffee is it means different things to different people. To some, it is what gets them going every day. The ability to transform groggy mornings into vibrant beginnings. To others, it is a fuel that drives them through the day. The thing about coffee is that we like it differently. I love mine with a little bit of a sweetener. And I love mine strong. For me, the darker, the better. The thing about coffee is it gives a platform for sharing news and reviews. The best opportunity for a great conversation. It is the perfect way to kickstart your day. And here, we serve it hot. Na karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Serikali imewahakikishia Wakenya kuwa data ya mboni ya macho iliyochukuliwa na kampuni ya Worldcoin iko salama na tayari imetwaliwa. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki kupitia kwa taarifa iliyosomwa bungeni na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah, akisema tayari uchunguzi umeanzishwa kung'amua ukweli kuhusu swala hilo. Lakini kama anavyoarifu Elizabeth Mutuku, wabunge hawajaridhishwa na taarifa hiyo, huku sasa Waziri Kindiki na mwenzake wa teknolojia Eliud Owalo wakitarajiwa kufika bungeni wiki ijayo kujibu maswali. Kwa muda sasa, hatua ya kuchukuliwa kwa data ya boni ya macho imegonga vichwa vya habari, wabunge wakishangaa iweje serikali iliruhusu kampuni hiyo kuchukua data. Kupitia kwa taarifa ya pamoja ya Waziri Kindiki na mwenzake wa teknolojia na mawasiliano Eliud Owalo iliyosomwa na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah, licha ya kuwa walihakikishia wabunge kwa shughuli hiyo imesitishwa, data iliyokuwa imechukuliwa imeendelea kuibua maswali miongoni mwa wabunge. Collected for persons located in Kenya. Further, there is need to sensitize Kenyans on the risk of cybersecurity attacks, data breaches, and the need for full disclosure before giving consent. The suspension of the processing of sensitive personal data was not lifted by the Office of the Data Protection Commissioner, ODPC. In particular, the office raised concerns on whether the consent sought from the individuals was voluntary or illusory. In this regard, the office noted that persons are requested to give consent and a monetary incentive provided for the exchange of sensitive personal data. Hivyo jibu la kuwa data hiyo ipo salama halikuridhisha wabunge ambao walitaka kujua ni data ya Wakenya wangapi iliyochukuliwa na hakikisho kuwa data hiyo ipo salama. Wabunge hao wakikashifu maafisa wa serikali kwa kuruhusu kampuni hiyo kuchukua data bila kuwepo mwongozo wa kisheria. Naibu spika wa bunge hilo Gladys Boss akisema kuwa atawasilisha sheria bungeni kutaka kudhibiti na kulinda data. And on their website, some of the people who are supporting them is Africa AI, Bowmans, which is one of the biggest law firms in Kenya, Strathmore University, Nairobi County. All these are already their partners here in Kenya. So they could have harvested much more data than we know about. What we saw was public.
And all that is available on their website. So I call upon Honorable Speaker that members of Parliament will, I will personally be looking at the Namibia legislation and see how we can bring legislation to deal with this. Kinara wa wachache bungeni Junet Mohamed kwa upande wake akilalamikia hatua ya baadhi ya kampuni kutumia ufukara wa Wakenya kuwanyanyasa. Junet na wenzake wakisema kuwa ni jukumu la bunge kuwakinga Wakenya wasiojua hatari wanaojiingiza kutokana na kampuni kama World. Inside, dingy places, these are people who are sure of what they are doing. It looks like they had all backings that they need to do their work in a daylight at KICC. So, Mr. Speaker, me in my view is I propose to you that we need to hand over this matter to a committee of Parliament, either the ICT committee or a special committee that can bring back a detailed report on this matter to the House, Mr. Speaker. Why were they queuing? Who allowed them to occupy KICC, which is a serious government institution? I think we are threatened as a country, and so I agree with the President's information yesterday that some of our officers are very incompetent to an extent that he knows much of the things which happens in various ministries and others do not know. We are sleeping in our jobs. I fully support the President on this, and I want him to cascade seriously on the Interior Minister and the Minister for CII. Thank you, Honorable Speaker. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki naye wa teknolojia Eliud Owalo wanatarajiwa kufika bungeni Jumatano wiki ijayo kujibu maswali ya wabunge kuhusiana na tukio hilo. Elizabeth Mutuku, TV. Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za michezo. Kikosi cha kwanza cha timu ya Kenya kitakachoshiriki katika michuano ya awamu ya 7 ya Jumuiya ya Madola kimewasili Trinidad na Tobago. Kenya itawakilishwa na wanamichezo 38 katika michezo aina 7. Mashindano hayo yataanza tarehe 4 hadi tarehe 11 mwezi Agosti. Nafurahia kwa kufika Trinidad Tobago. Flight imekuwa poa na tumefika salama. Natarajia matokeo yenye tutaanza hiyo race on date 5. Natarajia kushinda. Podium. Ndani yetu tumeiona na bili tumeipanga venye tutakabiliana nao. Tumeona wengine wamejiandaa, wamekuja na vitu zao, vifaa zao. What I'm looking forward to the games is a good start, and of course all eyes are on the medals, and we're really hoping that the athletes will put their best feet forward and just get whatever we are here to get. Our goals are already set. We've had our trainings, we've had our preparation, so we are all set on the prize. Awamu ya 8 ya michuano ya gofu ya KCB Afrika Mashariki itaanza rasmi wikendi hii katika uwanja wa Nakuru. Zaidi ya wanagofu 200 watashiriki na washindi watafuzu kwenye fainali itakayochezwa uwanja wa Karen mwezi Novemba. Timu 8 zimejikatia tiketi